ilikuwa ni show which is tunafanya jana. Just want to thank everybody who came out. Of course tunakuwa katika maombolezo ndio la kila appearance ilikuwa ni 28. So ambayo nimefanya juzi na tumesign as I told you 2 years ago na kukawa naomba COVID so tukapostpone the events. So nilipokuja hapa na contract hizo mbili ya kufanya club appearance meet and greet. Lakini pia kufanya show jana ambayo imefanyika na shughuli nyingi vizuri. Then sasa misunderstanding ilikuwa between event organizers na promoters ambao wameonyesha. Lakini wao pia walikuwa na contract yao nyingine ambayo mimi sijui na wala sijaiona. And it's not my business as long as we have our contract. Kwa contract yao wewe kwa owner wa hiyo place anasema ilikuwa inataka mimi ni perform. So which is contract nilo na mimi ni meet and greet kwenda pale kutana na mashabiki zangu kuzungumza nao na kuambia about the event that it just happened. It happened hiyo jana. So kama hizo misunderstand, najua kuna watu wameumia, najua kuna watu wamepeleka. At the end of the day, Harmonize is the dojina pale. So I'll take this opportunity to apologize. And there's no way nilipoende sehemu nikaperform alafu nisende. Itakuwa sasa ni labda nitakuwa na matatizo ya akili. Already nimetoka huko, nimesafiri, nimekuja hapa for what. And another thing, performing for me, it's fun part of it. Yani mi kuperform kwangu ndo nakuenjoy. So performing is something I love to do. But no matter how I love, lazima niende na sheria na kusema lakini pia have a management. So contract is not one need. Ila owner aliingia mkataba na promoters. Anasema appearance bana. Toto teni bana. Si appearance tu. Dakika kadhaa. So unajikuta huko pale afu mashabiki zako wamefika pale na wametangazwa event to perform and unakuwa una choice. So from today I don't want to disappoint my fan anymore kwa sababu ndio wamenifanya mimi ni kama mwanadamu. I want to say this, Kenya, they've been supporting me a lot since I started. Listen, now, according to research, I'm the most played artist in Kenya. Hiyo sio kwa sababu yangu, sio mtu mmoja amefanya. Fans on the street, kuna kabisa, okay, this is our boy from Gero, anafanya muziki, ana hustle, anafanya collaborations, he can sing, he can do this, you understand? So, there's no way mimi nistaki kuona nao au kuimba nao. Lakini sometimes, as I said, kwamba unaweza ukapata disappointment ya kupitia watu, lakini utaki kumhukumu mtu kwa sababu you never know yeye mwenyewe ameifanya kwa attention gani au lengo liko nini. So as long as kwamba sisi sote tuko wazima, leo limepita, tuchukulie kama part of job, lakini pia nimedecide that I'm not gonna make any appearance again in my life kwa sababu watu wanaelewa. Harmonize, ni ukweli umempiga? Ametoka hivi, kuna vurugu imetokea pale. Ni ukweli umempiga Eric? I don't know, sababu hapa ni polisi, sasa polisi vurugu za tokea. Ni ukweli umempiga Eric? Do you understand what I say? Wewe unaweza kupiga mtu kwenye kituo cha polisi? Unaweza kupiga mtu polisi anakuangalia. Anyways, huwezi kujaji kwa sababu huwezi jua mtu anazungumza kwa sababu gani. Lakini pia haikuwa tu hilo swala hiyo tu captain. Eric is my brother. And I love him. Na ni mtu kati ya watu ambao wamekuwa wakipush. Amekuwa akipush ni kabla hata sijawa Harmonize, amekuwa akipush akizungumza kote, akipush comedy na industry zingine. Unajua industry moja inavyoenda na industry zingine zinafuata, right? So comedy ikifanya vizuri ina represent Kenya, represent Tanzania na industry zingine kama muziki ila pia zinafanya zingine. So mimi nimekuwa nikimuona Eric akifanya hizo kazi movement za kupush, kuna huko anakuja Tanzania, I see some love and understanding.